بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد بعد شكور من يزمك سبحانه وتعالى نكنت يا رحمة مانمتميتم محمد صلى الله عليه وآله وسلم tuipatilize fursa kama hini kwa kumwomba mwenyezimngu subhanahu wa taala atupe kila la kheri atuepushie kila la shari wagonjwa mwenyezimngu wawape afya na afwa wenye matatizo mwenyezimngu awatatulie matatizo yao wenye dhiki mwenyezimngu awatatulie dhiki zao wenye haja mwenyezimngu awakidhie haja zao walioharibikiwa na mambo mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao wasokoa na kazi mwenyezi Mungu awape kazi za halali na wenye kazi Mungu awabarikie katika kazi zao waliokuwa mwenyezi Mungu awape afya na afwa walioharibikiwa na mambo mwenyezi mwenyezimungu unga, unga na waliokuwa makaburini waliotangulia mbele za haki mwenyezi Mungu awape fusha ukundufu nayajalie ya makaburi yao yawe, yawe ni raudha min riyadhil janna na sisi kifika wakati wetu mwenyezi mungu atupe husnul khatima tufe hatuna dhulma na mtu tufe hatuna deni ya mtu tuna radhi za wazee wetu tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za mola wetu kadhalika kuna rafiki yangu khalid ali mzee wake hasikii vizuri sio khalid ali kirkoi ulioni Ustaz Khalid huyu ni khalidi, khalidi tu si ustadhi nimemwahidi ntamtilia dua nayee na kila wale waliotusia naambao hakutusia Mungu atawapa kila la kheri amin amin hutba yangu ya leo nitazungumzia mada wengine itakuwa changamoto kwa watu lakini wataka kuielewa wataielewa na asoelewa arudi aniulize ntamwelewesha khutba yenyewe sifatu rijal fi lqurani sunna sifa ya uume katika qurani na katika hadithi za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna tofauti ya mume na uume katika lugha ya kiarabu kuna dhakar na rajal sisi mwana mume kuna mwanamume tu na mwana mume waweza kuwa wewe ni mwanamume lakini si mwanamume na wengi si wanaume ni, wa, ni wanaume wa kutia mimba na kuzalisha lakini uume hawana kama mume wa ataweza afaa kuoa sawa hamtangulii mwanamume mwenzake mwana udhu sawa lakini je anayo sifa ya uume ya kufaa kuambiwa huyu ni mume afaa kuitwa dhakar kinyume cha untha kuna dhakarun halaka dhakara wa untha qurani imetaja dhakar kama mwanamume kinyume cha mwanamke lakini kisha ikataja rijalun la tulhihim tijara wanaume hawa sio waliokusudiwa katika halaka dhakara walundha kwa nini tuzungumzie masala kama haya kwa nini tumkusudie mwana mume tuko kwenye zama ambazo kwamba umma umepoteza tabia nyingi ambazo kwamba ni za kiislamu na moja katika tabia ya uislamu ni uume wewe mwenyezimngu amekujalia uweze kuwa na tabia ya uume na tumekuwa ni ashbahu rijal wala rijalan twafanana tu na wanaume lakini si waume kama alivyotwambia mtume sala alayhi wa alihi wasallam ghuthaun ka ghuthai sayl ni zidila kama zile zidila zinaotukuliwa na maji ya mvua kuna zile taka nyepesi za maj... vunjika, vunjika za majani ya mahindi maji ya mvua yakija ya ikiwa atakwenda hivi atakwenda yakiwa atakwenda hivi maanake havina uzito kwa maji rahisi kubebwa lakini angalia yale majiwe yaliyowekwa pale nje msikiti nuru hata mvua gani ikija yako pale pale ndio mwanamume akiwa na sifa huwa nayo hawi hajulikani yee huko vipi ndugu zangu kuna bwana mmoja zamani alisema ya lahu min dinin lau kana maahu rijal uislamu ni dini nzuri lakini ingekuwa na wanaume ya salam lakini miskini dini nzuri lakini wawapi kuisimamisha hii dini wawapi wenye ghera na dini yao wawapi ambao kwamba wanaieka dini first priority ulawia kitu cha kwanza kipawa mbele ya lahu min dini e uzuri wa hii dini e dini ilokuwa mzuri lau kana maahu rijal lakini ingekuwa na wanaume ingekuwa dini ya kisawasawa umma tutake tusitake wahitaji haswa sasa hivi uwe na rijal uwe na wanaume ambao kwamba wanaume kama hawa itakuwa hakuna hamu yao ila dini kitu cha kwanza wanaokiangalia si vipi watakuwa na maisha mazuri lakini ni vipi watakuwa na dini nzuri lau wanaume wote wangekuwa hamu yao ni dini nzuri maisha yangekuwa mazuri manake hakuna katika dini maisha duni أكونا نوم ونوى نوم نلميكا ونباديني من بانك ونميشدوني هجي فهم ديني ننديو سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه سيكوى الپفتاحي بيت المقدس الپفتاحي وكاليكوى akaambiwa njoo sasa Muqaddas iko chini ya uislamu njoo istahi ilikuwa katika msafara yuko yeye na, na mtumwa wake mtumwa simfanyi kazi mtumwa lakini yataakabuna ala bagla alikuwa huyu akipanda kisha akishuka akipanda huyu sio yeye anapanda mtumwa kazi yake kumsuta siita kusuta a -a, kumpeleka a -a. we panda nami mpande jamaa wakamsubiri nje ya baitul muqaddas alipofika akawa nguo alovaa muraka ina viraka wakamwambia ya amir we jicho la watu wote wakutazama wewe leo kiongozi wa kiislamu uingia hapa nangozi, na nguo zina viraka viraka utaleta sura ambayo kwamba kama uislamu una udhalili uislamu unyonge uislamu Sana umar akawaikubali ile rai yale maoni akamwambia basi ndeteeni nguo nibadilishi lakini baadaye akakumbuka akaweka msemo wake ambao ni khalida nahnu qaumun aazana llahu bilislam sisi ni watu mungu hakututukuza kwa mavazi mungu hakutupa personality na magari na show off. bil islam utukufu wetu ni kwa uislamu fain ibtaghaina lizzat lighairihi adhalana allah tukitaka utukufu bila kupitia ndani ya uislamu mungu atatudhalilisha na leo haujadhalilishwa uislamu kwamba uislamu ni dhalili lakini waislamu wameona utukufu si kwa uislamu ndio wakadhalilika na siku waislamu watakapotanabahi wakaona kila muislamu haqi ya alitizaz haki ya proud. Proud to be a muslim jifakhiri kwamba wewe ni mwislamu lione kila uliowekewa na sharia waye uislamu ni utukufu kwako wewe si udhalilifu lakini leo kuna waislamu wengi henda akafikia akaona haya kunasibishwa na sifa katika sifa za kiuislamu lau tu ukamwita kijana siku hizi shekh mimi bose shekhe lakini ukimwita mchezaji ukimwita mwimbaji do nafanana naye eh? nampatapata subhana subhanallah hii ndio wakii hata watu wazima pia upenda kufananishwa na watu ambao kwamba man la khalaka lahum hawana hata tabia nzuri umeona mtu mzima mezeeka miaka sabini bado wapenda kuitwa majina sampuli sampuli nau kimuita, nau umar, na ukimwita lau kamwita na umar bwana mimi naitwa sijui bob brown la, haulu, la, la billah. subhanallah kwa hiyo arujula uume ni tofauti na mwanamume rujula, rujula katika sifa zao utawakuta saa zote yeye hana hamu ila khidmat dini wa ahli dini kuitumikia dini na wenye dini yeye ye, julu afkari hii fikira yake saa zote vipi mimi nitaweza kuitumikia dini na cha ajabu si kwamba wewe waitumikia dini ni kwamba wewe wajitumikia wewe kwa kuitumikia dini nakumbuka siku moja katika safari zangu tumeenda mahala tukaingia msikitini katika tarif introduction huyu min kadha huyu min kadha huyu nkadhaa ikafika dori la mwenye kufagia msikiti na huyu tuko naye hapa ufagia fagia jua <gibu> lugha huyu tuko naye hapa kazi yake hufagia fagia watahsabunahu hayinu wahuwa inda Allah adhimu ni meweza kuona mtu pengine ufagia fagia lakini suala afagia nyumba ya nani ikiwa wewe utaangalia uwafagia msikiti na ukauangalia msikiti ni msikiti msikiti kazi ya msikitini tukufagia lakini hebu tukua ile sura ukisema msikiti ile nyumba ni ya nani leo tuwaweke mahala watu wawili mmoja iwafagia au white house ya amerika na mmoja iwafagia msikiti wa mashambani billahi aleika mimi na wewe kama waislamu waona ni upi mwenye kazi mwenye cheo katika hawa wawili wow. hoyo yeah, hey. white house ushinda hata wabunge wetu <laughs> قوة الله بالله. قيمة توانغالية <سؤال> الدنيا قيمة هاتوانغالية أخيرة شكوة قومي مهين. وكتي وبنمتمي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اسكريز أقومكيني. كانت امرأة تقيم المسجد. كل قوم ما نمكم زى كزى أكين كفجي فجي أمسكت. mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akamkosa kawa hamuoni akaulizia aina tilka alajuza yuko wapi yule mzee watu wakashangaa kumbe mtume ha? sisi wenyewe huyu hata hatumjali kumbe mtume wamtia akilini Naam kwa nini si asimtia akilini kwani wewe wafikiria state house ukijitolea wewe wakasema bosi mi nimeamua nitakuja kufagia watakuruhsu si mpaka wenye wak, wafanye nini wakuandike na wewe utafagia nyumba ya mungu bila yeye mwenyewe mungu asiwe awe hatake utamfagilia kweli nyumba yake na yeye hataki nani amemchagua yule anayefagia msikitini mpaka awe ni mwenye kuifagia ile nyumba allah sema njoo nitumikie nyumba yangu Subhanallah. lakini wewe umeona fagiaji mwadhini nani aliompa idhini hata awe waman ahsanu qaulan miman auliza Mungu uko bora kuliko nayadhini uko niambie kwa sababu kazi yake daaa ila allah leo wambiwa huyu bwana kazi yake kualika watu mikutano ya fulani yote haifanywi mpaka huyu ujue kuna na watu ibada ya mungu haisimami mpaka kwa yeye nani bora katika wai kuna bwana akamjibu mtume sala alaihi wasallam wa akamwambia ya Rasulullah, ni mgonjwa ule mwanamke minjirani yake wa kana taishu fi nahiyatin min almadina alikuwa akiishi nje ya mji mtume akamwambia atuni khabariha, nileteni khabari yake nataka kujua ikuwa ni wakati wa swala alfajiri watu wengine walikuwa huja kila swala wakaswali na mtume wengine makazi hufanya mbali hawaji ila swala ya alfajiri yake yule mwanamke ma beina lmaghribi wa akazidiwa akafa majirani wakaja wakamwambia seidna umar fulani amekufa seidna umar na masahaba wakaita wanawake akaandaliwa wakenda wakamzika sikuononi alfajiri mtume sala alaihi wasallam akaulizia tena habari nipeni habari ya yule mwanamke anayefagia msikitini akawambia rasulullah llah bariha jana usiku alikufa tukaona tusikusumbue tukamzika mtume akawaambia daluni ala kabriha nipelekeni kaburini kwake si kisa ni hadithi naenda hata kwenye riadhu salihina kitabu chepesi utaipata dalluni ala kabriha nionesheni kaburi lake liko wapi haijatokea mtume salaa salam kuuliza kaburi la masahaba yoyote ila huyu mwanamke na kazi yake alikifagia msikiti akenda mtume salla llahu wa alihi wa sallam akamswalia na ashaswaliwa aoneshe namna gani huyu mwanamke nyinyi kwenu ilikuwa hana thamani lakini kwa mungu ana thamani kubwa sana kwa sababu gani himma yake ilikuwa nikutumikia shiaru dini yoyote ambaye kwamba hamu yake nikutumikia dini asijali kwamba watu hawamtambui ajali mwenye dini anamtambua lipi kubwa kuna watu wajulikana na kila idhaa lakini misikini hajulikani hata na mbinguu ya kwanza kuna na watu hakuna hata idha mmoja ni mjua wao lakini mbinguni jina lake limeenea na ndio samak akawa asema kam marufun ma fi lardhi majhulun fi sama wa kam majhulun fi lardi mashhurun fi lsamaa ni wangapi wanaojulikana duniani wametangaa posti zao kila mahala lakini mbinguni hakuna anayemjua na kuna wangapi hawajulikani lakini mbinguni anajulikana mbingu nalomba mbingu, na mbingu kwake ni maarufu sana anajulikana kwa mapenzi kwa nini kwa sababu ibtagha lizzata lillah alitaka utukufu kwa mungu hakutaka utukufu kwa kitu kingine kwa hiyo sifa ya arrajala ar uume kitu cha kwanza alitizazu biddini mambo ya dini yote kwake yendo anajifakhiri nayo anajiproudi nayo pengine kuna mtu hatawa, hata siku moja hajaweza kutamka kusema mimi najifakhiri kuwa ni proud to be a muslim wanaume nembo yao log yao siku zote ni minal mu'minina rijalun sadaku ma cahadu alayhi faminhum man qala qada wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila hii ndio logo yao siku zote kwamba minal mu'minina katika minal mu'minina katika baadhi ya muminina si wote rijal kuna waume wa kisawa sawa sifa zao صدقوا ما عهد الله عليه ولم من يزمغ يلي ولو أجيزا كم بسيسي تتكوى نحل جاني وجهت وجهي إن أهدي أهد للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إيه ما إيش في فيبي إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي wewe kuishi kula kulala kuinuka kwenda kurudi kupeana kupokea kazi yako lillah rabbil alamin mwanzo uwe angalia wafanya kila ufanyacho uchamridhisha yeye eh? kwa nini huwe namna hiyo alik la sharika lahu hana mshirika nimfanyie nani mwingine na yeye hana mshirika mpeke yake basi ikiwa hana mshirika ndo lazima wa wabidhalika umirtu mimi nimeamrishwa nimfanyie yeye kwa nini we umfanyie yeye wa ana almuslimin we mwislamu basi mwislamu wa namna hiyo leo tuangalie twawafanyie kina nani twataka radhi za kina nani tuko tayari kuaridhisha nani je kila tulifanyalo tuko tayari aridhike yeye tu fal yaghdhab man yaghdhab atake kukasirika baadaye maadamu allah hataki mimi sitaki hilo ni wangapi katika waislamu tuwafanya mambo hayamridhishi mwenyezimngu kisha mtu ataitwa simba Na simba wako wawili kuna simba dume na simba jike sikile aitwao usimba ni simba dume na pia pengine ni simba wa sarakasi <laughs> ba simba kwenye magazeti hainakutisha lakini simba kwa maana ya simba ni kila ambaye kwamba anayeeka amri ya mungu mbele yake أتاك وانقل يا فلان ولا فلتاني ولا علاني الله أمرك بذلك نيمك وامريشا خلاص كما مغمق وامريشا هو أمنا ممكة لزومين هاجر أمنا هاجر مهما كان نبي الله إسماعيل نبي الله إبراهيم ويوم ركع ومن يتهاك في واد غير ذي زرع سهمو هاكونا أم كليمة sehemu hakuna maji sehemu hakuna chochote hakuna chakula hakuna majumba mwenyezi mungu ameelezea wadin ghairi dhi zarin desert sehemu ha, majabali hata si desa suala lomeuliza allahu amaraka bidhalika ni mungu amekuamrisha uniache naam qala idan falan yudayiana allah kiwa mungu amekwambia nenda mungu hatatupoteza leo ni waislamu wangapi tuanze kusema tukiwa tumeshika dini falanyudhayicana an ye ana kushika chama fulani maisha atakuwa bora la ukishika dini maisha atakuwa bora mwenyezi Mungu. ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirasuli idha daakum lima yuhyikum hakuna litakalo kutupa maisha mazuri kama istijaba lidawati llahi wa dawati rasuli mwingine yoyote ni mrongo fazayyana lahum wa amala ni shaitani <todit> tu kazi yake kuwapambia watu maisha atakuwa mazuri bankfanfay maisha yoyote ambayo kwamba mwisho wake hayatokutia peponi uspai kuyaita maisha mazuri waman zuhziha ani nari wa udkhila ljanata faqad faz kufaulu katika maisha yako ni kuwa wewe utaepushwa na moto lakini ikiwa wewe mwisho wako utakwenda motoni kuna faida gani ya maisha hayo firaauni alikiwaambia watu wake alaysa li mulku misra wa hadhihi alanharu tajri min tahti mi ngaliani na ufalume mzima nampaka mito nyumba yangu mtini napita mito mwishowe ukwa menyezimungu amenena anaru yurahuna asubuhi na jioni huoneshwa moto kaburini faida ya kuwa una, ana majumba ana palas ana sasa ana, ana. kuna tofauti ya arujula na rajul au kwa lugha fasaha ya rajulun wa dhakarun mwanamume kinyume na mwanamke na mwanamume ambaye ni mume tofauti wanazuoni wametofautiana katika tafsiri ya rijalun nini maana yake ma mana rujula wengine wakatwambia arujula maana yake ni alquwa shajaa ni kuwa na nguvu na ushujaa sikiza nitakuja kukwambia kisha haswani kweli maana yake yani kila mwenye nguvu kila shujaa hoyo wafaa kuitwa kwamba ni rajal wengine wakasema alzaama zaimu Za Za bana kiongozi alhazm yani akiamua jambo ana hazm yani hababaiki sio mara huku mara huku wengine wanasema arujula kwa maana mkarimu apenda kukarimu wageni na wengine wakasema mwanamume ni ule mwenye pesa nyingi mwenye mali mingi mwenye wafuasi wengi na wengine wakasema arujula ni maana alhamiya walasabia ana watu watu wake wametukanwa akisikia amefanywa wame nini amesikia amefanywa nini na wengi wani maneno tu siku moja mke na mume walikwenda kutembea kwenye hadikatu lhayawan zuo shamba la wanyama wametiwa kwenye makonteina fulani na fulani wakawa wenyewe wamewagawanya mume na mke mume na mke mume na mke wakapita wakawaona nyani babun mayonda wenyewe wamekumbatiana hayua tena wale wanyama wale ukiwaona saa zote mume na mke watiziene mbaroni wamepigana haga akapita pengine akaona simba mume na mke lakini mume umekaa kule mke amekaa huku mke sasa amuuliza mumewe mume wangu katika wanyama wote we umependa mimi na wewe tuishi kama wanyama gani mume akamwambia mi nataka tuishi mimi na wewe kama simba Aa, mume wangu kumbe we apenda kuishi mbali na mimi haya na wewe akamwambia mi nataka tuishi kama wale mayonda yani kama wale ma... nyani wale mababuni saa zote tumekumbatiana akamwambia wale manafiki nataka nikuoneshe twende nkakuonyesha ukenda akatukua mfupa akawarushia nyani mume alikulakona huku mke akalakona huku <laughs> ule ulememkumbatia lakini ilipotokea zilzala rabi rabi nafsi hatuendekakuonyeshe simba kenda kwa simba akirusha fupa ule simba alikuja akarukia aka upande ule wa mke kisha akamzungukia namna namnene maanake we jaribu uone mbia umeona wanga keti mbalimbali lakini hamu yake iko kwa huyu hunu ndio arujula sio kuonesha onesha mbele za watu Ke wangu saa zote mkipita ndiani mmeshikana mikono lakini ukisikia gari mekanyaga tupamena pa utauata mkono wa mkeo uzengewe kisha kwambia mke wangu likkenda wana kutafuta wewe misikwasikuone kumbe wa <laughs> kwanza waliokimbia mwewe نني الرجولة <سؤالك> قم مفهوم صحيح مفهومي كتاب الله أبين رأيوم أن نوومه ما نومي بكاي أمي وهو نيمو مي وقيس سوا سوا قرآن يبيق لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد نقول hakuna taarifa ya uhakika kama qurani hakuna na taarifa yoyote atakaye kuharifisha kitu chochote ikiwa Qurani imekiarifisha sivyo anapokuarifisha yeye haifai kuchukuliwa taarifa hiyo na haswa sisi waislamu hakuna kitu ambacho kwamba twafaa priority ulawia katika kukiamini kama qurani ndani ya qurani mwenyezimungu subhanahu wa taala kama tulivyotangulia nyuma tumesema mwenyezi mungu ametaja vitu viwili ndani ya qurani ametaja dhakar khalaqa dhakara wa lundha -unth, kuna mbeya ya kiume na mbeya ya kike lakini utakuta adh-dhakar mara nyingi imekuja katika mambo ya kidunia dunia, dunia. haikuja kuzungumza mambo ya kiakhira dhakar huni mambo qurani ikimtaja dhakar saa mara nyingi utaja kwenye mirafi ama ukipata rajul rajul mume dume la kisawasawa sawa. utakuta zimekuja katika mahala special ambayo kuna risala nyuma yake kuna ujumbe huu ujumbe haufai kubebwa ila na dume la kisawasawa si mwanamume tu ambaye kwamba yeye aweza kuzalisha a, -a. mume aweza kupambana na mambo kwa hiyo utakuta arajul tahamulu lmasulia ni kubeba majukumu na kuitetea dini Mungu subhanahu wa taala atuelezea namna gani rajal hakubali kuona dini yaendewa ya kinyume na tayari kusacrifice hata kwa uhai wake maadamu ni kubalighisha dini na kuweza kutoa nasaha Mungu subhanahu wa taala atuelezeaje wajaa rajulun min aksalmadinati nyingine jaa min aka madinati rajulun yasa huku imetangulizwa huku imecheleweshwa ingawa kuna maana mapana zaidi lakini hatuko kwenye darsa ya tafsiri tuko katika kuelezea waja rajulun min aksa lmadinati yasa qala ya musa in mala'a yatamiruna bika liyktuluk liyaktuluka fakhruj inni laka min nasihin rajul yuafikisha ujumbe kwa nabi llahi musa ee musa hupangiwa jungu hoko jamaa wataka kukumaliza na ukimalizika wewe imemalizika risala leo ni kinyume mtu atatoka kwenda kupeleka jungu kumchomea jungu anayebalighisha risala angalia huyu ameona nabi allahi musa apangiwa njama za kuuawa na kuuawa musa ni kustopishwa tablighi risala kuibalighisha dawa ya mwenyezi Mungu. kwa hiyo musa fanya bidii angalia ni namna gani utaweza kuokoka na majungu kama haya sababu wewe kwetu ni muhimu watufikisha kwa mola wetu subhanahu wa taala maona namna gani rajulu imekuja kuja katika masala ya kidunia dunia masala vipi utaweza kubalighisha risala vipi utaona mahala pafaa kuna nusuhiwa vipi mahala waona hapa dini yataka kudhalilishwa ukajitolea muhanga arrujula quwwatun fi qawl wa sadrun bilhaqi kutoboa ukweli hakuna kuficha ukweli uzungumze usiogope kusema kweli na ndio hadithi twaifahamu sana lakini twaogopa tue, kusema qulil haqa wa inkana au yule muru ule muru wa kijana hapa ule kawaida yake ni utungu sasa hata kama ni uchungu ukweli na usemwe naangalia mtume sala alaihi wasallam alitwambia kitu kimoja afdhalu jihadin mabomu upanga kalimatu haqin yuqalu inda sultani jair yeah, yeah. ni kilima cha kweli tu ukisema wesema kweli usitukane ha. zungumza ukweli yafanyikao si sawa mambo endavo si sawa wanawake wanavyotembezwa mabarabarani wakakatishwa ziuno si sawa mtangamano unaofanyika wa kwa jambo gani wake zetu mama zetu ohti zetu mbinti zetu hivi utasema wale wanawake wote watokao wakakatisha viuno mjiani hatukukodishwa ni mahaba yetu kweli wale wana waume wanao wale rijal Mba, wana waume tu wakuwazalisha lakini waume wakubeba mambo hawana wangekuwa na ghera wasiwawate semeni ukweli yafanyikayo si mazuri alafu mwenyezi mungu atuete mambo yawe mazuri hao watu wanavotaguliwa hutaguliwa kwa kumwasi mungu kwa kumwendea kinyume mungu kweli mungu kweli ataeta mungu weta haki uweta haki kwa kupitia batil huweta haki kwa kupitia haki mwenyezi Mungu alitukua ahadi ntainusuru haki japo walau kwa kupitia mikono ambao kwamba si ya waislamu lakini maadamu wao wataka haki atainusuru na inusuru haqi hata kwa mwislamu akiwa ni dhalimu ienda kinyume na dini la haiwezekani na ndio kaona mwenyezi subhanahu wa taala aliposema wa qul ja lhaqu hakusema zikapijana na batil haki ikipatikana batili moja kwamoja wahuondoka wa wazahaka batila kwa nini sababu siku zote enalbatil kana zahuka batil haiwezi kupambana na haki lakini vipi mimi na wewe tutakuwa ni haki sasa uume ni kusema ukweli sio kufitana fitana sio kupakana mafuta sijui kwa mgongo wa tupa la si sawa si sawa huwezi kusema angalau kataza umwezae mwambie si sawa wewe kwenda katika shughuli kama hiyo si sawa kufanya mambo kama hayo maharusi yetu maharusi zetu wendao mmama zetu wendao mbinti zetu wendao nokti zetu wendao mwake zetu leo kwenye maharusi kuna mambo matatu haya ya msingi hatari la kwandza kutoswaliwa harusi la nchi saa sabaa mpaka saa nne ya usiku wanaswali saa ngapi hao hii ni harusi hii ni zina hakuna swala kweli harusi hiyo ina barka watu watoke kwenda harusini saa saba tena hiyo saa saba endao ameanza baada ya swala alfajiri kuanza kujipodoa huyo na kujipamba arudi saa nne ya usiku ndio hali iliyo kisha kwambia mi naenda lanchi hey, hatafutari namna namnahii subhanallah nini ni harusi zetu zifanyikazo kisha kuna waume majumbani wakitizie eh, mke wangu leo nchelewa bibi harusi alichelewa kuja nini mke wake amekuja chocolate leo atapata walbakiyatu salihatu haleni lolote kuwa mume usiwe mwanamume kuwa mume ah harusi sizidi nusu saa kwani meakndakurusha roho irushe hapa mwate atambe hapo nyumbani kwako basi hili la kwanza watu hawaswali na wengine kuambia tutajumuisha si kwa ajili ya udhuru udhuru gani ana wakipumbavu kishenzi munkari mtupu mwanamke atatoka mutabarija mutazaina amejipamba hunukia kisha tena wana, tenahasa wana, wanawake wetu wakiswahili waki, waki na wakiarabu wanatabia kuangalia tukutuku mswahili akipita jamaa malan waadada hey, simama nini hatiusi jamaa yangu jamaa upeka tukutuku hawezi pumzi hufa kwa uleudi badala ya kuangalia mbee saidi mira tu kisha sisi tuna waume ni sisi tuna waume mwanaume tu huzalisha wezunena majogo ya kizungu poleni umri wa ukweli sijawambia ni nyinyi naambia wenye sifa kwa hata wake zao kiwa huko ajirakibisha ndani kule kutengea vijana wa kiume wateze nao vijana na watu wa kiume waende wakakatisha kiuno ila kuna mwanamume katisha kiuno sisitoiwo kukatisha kiuno wanawake lakini kwa mwanamume apijwe kusi na wanawake la haula wala naenda lipstick basi wapi mwanamume tena akatao kiuno tena mwanamume wakati akiuna wanawake ilikuwa kinyume wanawake akikata kiuno wanaume akiangalia siku hizi wanaume akata kiunowana wanawake akaangalia. la haula wala quwata illa billah inqalabat mawazin sara alwajhu fi hadi lkafa mizani imegeuka imekuwa uso uko kishogoni Subhanallah. llah niumma totarajia utafutahi Baitul Maqdis? la hunu ni umma tuwahitajia watu watasema kweli inna dina inda allahi lislam wawape wa waislamu ya lahu min dini dini nzuri lau kana maahu rijal linena kitambo baada kuondoka salahu dini alayubi walisema ah, dini lakini haina wanaume dini nzuri lakini wanaume wako wapi jambo la tatu wapigaji picha wanaume utaingia ndani ya hole wanawapiga picha aa wapigaji picha tu He! na picha zile zitapostiwa kisha mke wangu na mke wako waonekana na kuna watu huzinunua zile picha zile kama habari huna nikupe mruhusu mke wako ende harusini lakini ujue kuna mtu hununua kama ataangalia wao huangalia za harusi za watu tu kama hula safulawa hula zingine utajaza wewe lakini raha wa kuangalia hizi harusi hizi za wake zetu endazo nifanyeni tu maholi amekuwa hak. hakuna budi e, sunna katika sunna za mitume ya Allah warahum twendeni tu wanaume kuingia maholi subhanallah sasa arujula ni kusema ukweli arujula ukweli quwatn fi lqauli ni kunena neno la ukweli dalili mwenyezi Mungu atuambia katika sura ghafil wa qala rajul muminu min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabi wa wkad jaakum bayyinati min rabbikum rabikummamu amefanya nini kwa kusema tu jamanini mcheni mungu nyinyi ndio mwamua mwampiga vita jamanini yafanyikao si sawa nyimamua jamanini hali tulio si nzuri mwampiga vita semeni kila mmoja anyamaa tafanyaje bwana ndivyo hali iliyo pinga biashara za watu pinga maholi wewe pinga munkar mii lao yatakuwa hakuna wanawake wakenda kwa nidhamu za kiislamu watatunga wakati nyakati za swala bas lakini wanawake wende ni hayo saa nane hakuna swala la siri hakuna magharibi mpaka po nyumbani akirudi amechoka na imethibiti imethibiti kwamba mwanamke akivaa utupu akiwa hako mbele ya mume wake sikiza makini imethibiti mwanamke akivaa utupu maadamu hako mbele ya mume wake akiwa kwa mume wake mume wake humprotect na hili nitakalo lakulieleza hata akawatupuu mume humprotect lakini akiwa hako mbele ya mume wake shetani humtezeatezea yaani kwa lugha ya sasa shetani humpa ra makapa wazi sijui wazi maungowazi akirudiarsii nachoka ha, tu narudi nachoka usichoke na mashetani alikupigania kweli kila mmoja usema ngoma hiyo tezea yeye hey. bana vuruga vurugha lakini ajabu ngalia ajabu min ajaibillah akiwa mbele ya mume wake shetani ule hawezi kukurubia hawezi nini mume mwenyezimungu amemjalia ni protection lakini akiwa mbali na ndio mwenyezimungu ruhusa iblisi washarikuhum fi lamwali auladi katika kutengeneza Nandiyo, kaona, tumekewa, tuki, tuki na ndio ukaona tumewekewa tukistarehe na wake zetu tupige bismillahi ili kumwondosha huyu mewangu peke yangu we huna haki lakini usipopiga bismillahi na yeye umo pamoja na wewe hey, eh mume wangu leo mambo mazuri si mume wako tu kuna na mume wa siri hapo akimsaidia mumeo utake usitake ndivyo ilivyo pole arujula sumudun amam wa wow. ni kuwa na msimamo wakati wa kukija mulhiyati rijalun la tulhihim tijaratn wala beiun an dhikri llah biashara kazi hini mungu vipi hapo katika biashara hiyo mungu vipi katika kazi hiyo siasa mungu vipi katika siasa hiyo kampeni mungu vipi katika kampeni hiyo gwaride mungu vipi katika garide hilo matangazo mungu vipi katika matangazo sumud raj, ule anapoletewa jambo lolote mungu alikubali au halikubali mungu aliridhia au haliridhii rijalu la tulhihim mwenyezi mungu asema kuna midume we mwenyewe sasa utapata jawabu hapa midume wenyewe sifa yao la tulihihim tijaratun haiwapumbazi wao biashara wala beiun wala kuuza wala kazi wala bazi an dhikrillah mwanzo kinachowakufanya wao wakiangalia ni dhikrullah chochote kitakachokuwa ni sababu ya kukuachisha wewe huna nafasi tena kwenda darasani nini ah, kazi nlonao skizi hatakuswali sipati si kazi kazi nlonayo hatakumtaja mngu sina si kazi kazi nlonayo hatakwenda kwa wazazi sina si kazi hiyo dhikru kila ambacho kwamba ni sababu ya kukuweka wewe na karibu ya mungu hiyo ni dhikru llah usijiite mume liabos aume unajua kazi nayo madamu kazi nayo ya kufanya wewe ukasahau dhikru llah we ufai kujiita rajal we ni mume we ni dhakar we ni mume wa kuzalisha kuku wa kizungu hutoi mayai kwa hiyo rujula si kuwatun fi badan siku moja kuna sahaba ibn ibnu masudi sahaba alikuwa mfupi na vijigu vyake vidogo yake <laughs> kuna watu sasa hivi wakaenda kongowea umwambia ule muuza viatu taka viatu vya mtoto kumbe mvyake antaki <laughs> kusema

wallahi lasaku bnu masud athqalu fi lmizan min jabali uhudi yauma alqiyama sinyima ayaona madhaifu lakini kazi ifanyao hii miguu ina uzito kushinda jabali la uhudi mtume salau sallam hakuangalia kwamba mtu ana stamina ya kisawasawa utenda kazi unafanya kazi kiasi gani na wewe leo ukitaka kujiita simba angalia kazi yako katika kuweweka watu karibu na mola wao una kazi gani una utumishi wako ni kiasi gani ndugu zangu hali ukwenda ni mbaya masala ni marefu wakati si mrefu lakini tusijaribu kutumiwa kutumia kumridhi mwenyezi Mungu ache uambiwe mbaya hatukuoni bwanya kwenye mikutano yetu ate mke wako hakuone mbaya harusi ya sawa mikutano ya sawa mitingi ya sawa mkusanyiko siwa sawa hakuna ruhusa ya kwenda tuweni waume tutakuwa waume lini sasa watakalini tena tutakapotiwa kaburini ya wapi leo kuna wingi wajuta pale sasa natamani kama nilikuwa nikimkataza natamani kama alikuwa haindi Natamani kama alikuwa hafanyi kwa nini aliona ali kwamba si muhimu alitaka kufurahisha jamii bwana sikuja lakini namleta mke wangu ah, yani mke wako badali yako wewe sasa basi wewe sasawenae Subhanallah. la mimi na wewe tutaona na debeni sina haja mimi kuja wala sina haja mke wangu waje kwa nini mimi lazima nije kwani kuja nikija ndo alama na mara ngapi debeni mimi khalas nitakuja nitakuwekea sendre wewe sendre mke wako kiwa huna budi wewe kwenda angalia na wewe wendapo wenda kukaa na wana wake wenda kutangamana na wanawake Kuona kuna mtangamano usenre wallah utakuja kesho siku ya kiyama inni lakum nasihun amin na wanasihi nenda kavoti tosha wangapi henda wakavoti lakini hawaonekani kwenye mikutano lazima mikutano hiyo utaelezewa nini kuna aya watakufasiriwa lkwa huijui kuna hadithi lakini niwambie la ukweli wale wote wengi naoenda mikutano mikutano ya siasa mungu huwatesa hawendi mikutano ya mungu na mungu huwatesa wakawapeleka kule ukiata la mungu mungu atakupeka la shetani mungu ana ghera siutaki kuja kwangu nenda ukateseke nahupati lolote lakini angalia wewe waislamu mambo wa wa ya kiislamu madarasa ya kiislamu yako mangapi kwa nini hatuweko namna ile hakuna muhimu ya kuzungumziwa kwa sababu wao si muhimu dini muhimu kudanganywa Din. dini dini iwe kila kitu jamanini kiwe kitu cha kwanza dini dini tumeiweka nyuma dini tumeipa maungo jesitwatarajia umma wa kuweza kwenda kuftahi falastini na umma ni hunu hauna hamu na dini hautaki kuisoma dini hawataki kumjua mtume wao muhammad sallallahu alaihi wasallam hawataki kujua tarehe ya waume waloiksimamisha hiini dini mwezi mgu atupe kila la kheri allahuma rudana ileika maraddan jamila mungu aturudisha kwakee marudio yaliokuwa mema mungu kuzundukana mungu atupe kutana bahi mungu atupe kila la kheri atuepushie kila lashari يلي من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>